الحمد لله. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، إن لدي سورة الكهف نجانا في اسمامك آية 30 بعد كل زي قصة أصحاب الكهف وتوفنقوني نصح ذا من يدنقكم توماك كم باتكوي صبرا كوالي الوامين كويلي حتى كو حديثاو ذا فقيري حديدوني وسواتي كبسة ولوسو أنتكيزي هاو ونجونا مجيتو شريزا na wana kila kitu, kwa hivyo haitaki dini ile kwa kufanya istihzai. Achana nao, bali wewe asbir nafsaka maa alladhina yaduna rabbahum bilghadati wal ashi, subirishe nafsi yako uwe pamoja nao wale. Na baadaye pia kauli unashushiwa Qurani uambie kwamba ni maneno Allah, kama ilivyokuja kisa cha surati Kahf. Ma kisa cha watu wa Kahfu wa pangoni, kadhalika maneno yote katika Qurani ni haki kutoka kwa Mola wenu. Wa qul alhaqu min rabbikum faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Hii sio kwamba ni choice kutaka kufanya hivi, bali ni tahdid, ni kemeo kali na onyo kali, kwa sababu kasema baadaye, inna atadna lidhalimina naran ahata bihim sulaiquha. Tumawekea tayari, tumeandalia wote madhalimu wasitaka kumwamini Mwenyezi Mungu wakafanya uadilifu na wakafanya mema, basi wamewekewa moto uliozunguka kila pahala. Hata tupokuwa na kiu na joto la moto huu, wanyestaghithu, wanapokaa wanataka wasaidiwe, wanataka maji. Yughathu bimain kalmuhli, watapewa maji, lakini maji yenyewe yalikuwa moto sana kama shaba inayochemka au iliyoyayuka. Hichi ndicho kinywaji watachopewa, kama shaba iliyoyayushwa kalmuhuli. Na hiyo utaona kwamba yeshu ilujuu yaya ukitia usoni, utaona kama kwamba inaweza kuunguza nyuso zao. Hichi ndicho watachopewa, bisa sharabu wasaat mutafaka, kinywaji kibaya kilioje na mahala pabaya palioje buka. Alafu tukasoma aya 30, inna alladhina amanu wa amilu salihati, wale hakika wale walioamini na wakafanya mema, basi ujue kwamba inna hakika sisi la nudhi'u ajra man ahsana amala, hatumpotezee yoyote aliyefanya wema hata kidogo. La nudhi'u ayu amal, ikiwa ahsanu amala, amefanya amali njema, basi hatumpotezee. Kila mmoja atakipata kila kitu, kama aya inavyosema, faman naam, ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. يوتي تكيفاني عمل يوتي حتى كيوا توني دوغي عمل ويوتون عمل ياكي لم يزمغو هم بوتزي عمل ياكي. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله, تشوتا خير من تكي تنقريزا متكيونكم يزمغو سكويو وتبوبوه كتابو شاكو. إن لا نضيع أجره man ahsana amala, hakika sisi hatupotezi thawabu au ujira wa wale wanaofanya vitendo vyema. Ahsana amala, na alafu madha wanafanya vitendo vyema, bila shaka wale wa mwanzo tumeona namna gani moto unavyozunguka na nyuso zao zinaungua kwa maji yalikuwa moto sana ya kuchemka, na kinywaji chao ndo hicho hicho, huku kilikuwa tofauti kabisa. Aina ya pili ya watu
أولئك لهم جنات عدن. هاو واتباتا جنات أو بستاني أو بيبو ذا هوكو ذا ميليلي بيبو ذا بوكا ميليلي دنياكي. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار. أنا بيتا kutoka chini yake mapepo hizi mabustani haya ya peponi min tahti wakati mwingine tunaona tajiri tahtaha lanhar, yani naweza kunatoka wapi huko shamba la mwenziwe huko wapi wapi, basi pale anapita tu ajali, anapita anapita katika shamba jingine na shamba jingine, inakuwa tahtaha, wallahu alam taban, lakini min asasi yake msingi wa majari pale pale, yanaanza pale pale chemchemea tajiri min tahtiha. Lakini hapa anasema nini? Hapa mizungu anasema ulaika lahum jannatu adni tajri min tahtihimul anhar, chini yao, sio mabustani yao. Hata wenye wako kama kwamba wanapotizama wakaona maji yamejaa huku na huku, maji masafi kabisa. Tajri min tahtihim, min tahtihim, na inakuja alif lam al anhar, unasoma min tahtihimul anhar, basi chini yao wanayapita mito ya maji au bimaana mbele yao. Sawa, yuhallauna fiha, tayib, mashamba na maji yapo ya kutosha. Sasa hivi kuhusu vivazi vao, yuhallauna fiha min asawi, yuhallauna elhilya, mapambo hapa. Na ikiwa nazungumza mapambo kabla ya nguo, basi inazungumza min asawira. Asawira moja aswira, siwar moja siwar, asawira au aswira ni nyingi, yani bangili, mabangili huko peponi, wanaume wanawake wote watavaa. Yuhallawna fiha min asawira min dhahab, watapambwa kwa mavazi ya nini? Ya mavazi ya mikononi ya mabangili haya, min dhahab, ya dhahabu. Na imetajwa asawira min dhahab, na imetajwa sehemu nyingine wa asawira min fidha, ya fidha, na imetajwa pia lulua za lulu. Kwa hivyo aina zote hizi zitakuwepo kwa mujibu wa mtu na amali zake. Halafu inatajwa kivazi, wayalbasuna, na anavaa wayalbasuna thiaban khudhra, na watavaa nguo za kijani. Tena nguo hizi min sundus wa istabrak. Wafasiri wengi wameelezea sundus na istabrak kuwa ni aina mbili za hariri, hariri alizokatazwa wanaume kuvaa duniani, basi huko watapata hariri ya sundus na istabrak. Wanasema sundus ni ile hariri nyepesi laini, naweza kuwa ni nguo za ndani, na istabrak ni hariri ndio nzito, nguo za kuvalia nje. Mapambo ya ndani na nje yatakuwa hariri, lakini hariri ya huku sio hariri ya duniani. Hariri ya huku inatoka katika miti, katika matunda wenyewe inafunguka. Leo tukizama cotton, matunda katika miti, natoa cotton na hupitishwa stage mbalimbali mpaka tukapata nguo, vitambaa vya cotton, au sio? Basi inatoka wenyewe katika mti, inatoka kwenye matunda tayari, nguo wote na saizi ya vipimo, hamna kutumia tepu, kutumia nini kupima mkono urefu gani. Kwa hivyo inakuwa tayari nguo, hamna haja kwenda kwa fundi. Asawira wayalbasuna thiaban khudran min sundus wa istabrak. Na ukitizama katika surat Dukhan imetaja kule pia yalbasuna fiha katika sura yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin, iko aya hii. Ukitizama katika sura Insan aliyahum thiyabu sundusin wa istabraq fahullu asawirin fidda, kule imetanguliza kivazi kabla mapambo. Hapa imetaja nini? Neno neno yuhallawna fiha, hilya yuhallawna, upamba kama vitu lulu na marjana ni zote katika hilya. Kwa hivyo kule aliyahum thiabu sundusin khudhun wa istabrak,
وحلوا حلية يحلون وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا قد كسول الإنسان هل لا شعب الإنسان ويبو وكجزاما ألافو بعدها بكم بهيدو بوازي بابيبوني هكونا كيفازي كيموجة أو تشوتة كتك بيتو نفوتو من زيونكو بيبوني بيكا سوا سوا نا na vitu vilioko kwa duniani vyote tofauti kilichokuwa sawa naye ni majina tu basi lakini kila kitu tofauti na hii dalili kwamba ile kauli iliyosema tatajafa junubu kama leo siku ya Juma tumesoma hizi tatajafa junubu maana madhaji yaduna rabbahum khawfan wa tamaa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun nafsi yote haijui yale ambayo ruficho hajaelezewa yale ya kuburudisha macho alipokwenda peponi jazaan bima kanu yaamalun kama alivyosema Mtume sala salam ndani yake fia la ainu raat wala udhunu samiat wala khatar ala qalbi bashar la jicho hajawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia wala hata kumpitikia katika akili yake itakuwa kama hivi kama hivi abadan kumbe kama hivi utaona kitu kabisa tofauti na nini na vile itakapokuwa hasa ndio kwa maana utaona kwamba mara nyingi inapotaja Qur'ani inataja nini kama ni mathalu mfano wake na hii mfano wake ni kuonesha kwamba kuna tofauti kubwa baina ile uhakika vitu vilivyokuwa huko na huko lenyewe kama Qur'ani inapiga mfano mathalu aljannati allati wa'ida almuttaqun kama tunakwenda katika surat Muhammad utaona aya 15 nasema mfano wa vile ambavyo walioandaliwa wacha Mungu wameandaliwa kitu gani wa muttaquna fiha anharun mna mito ya nini min ma'in maji lakini maji hayo ghairi asin yasiyovunda kabisa maji lakini huko yavundi kabisa yaharibiki taibu amepiga mfano anhar min labanin ma mito ya maziwa maziwa gani lam yataghayyar ta'amu hamu yake ibadilika kabisa. Leo kikaa muda wa kishachacha maziwa wazi kuyanyosha haribika. Hakuna haribika kabisa. Wala hataki friji, wala hataki kwamba siku mwisho wake expiry date baada ya siku nne, siku tano, hakuna huko. Lakini tukaiya tamu. Amepiga pia na mfano. Na nini tena amepiga mfano? Wa anharu min khamrin. Lakini yakule ladhati li sharibin. Na utamu kwa wanywaji. Utamu kwa wanywaji unaona. Ulevi wapa mulize mtu yote naelewa. Anasukuma kwa mbio mbio galpi imechukua kwa nguvu kwa nini kwa uchungu wake. Hakuna ulevi ulokuwa mtamu tusisikie. Wote uchungu wala hauna raha yote lakini basi tu shetani anapambia kwa wanaudhuri. Lakini khamri ya kule ni nini ladha ni sharibini. Isishote la isitoshe pia khamri kwa la ghaulu fiha kama nyingine. Haileti kuumwa kichwa wala kuondoa akili wala kuleta athari yote mwilini. Alafu pia akasema nini wa anharu min asalin musaffa na mito umekusikia asali asali kukusanywa kwa wingi mpaka ikafika kama mto na sio mto mmoja anhar mito chungu zima wingi gani asali idadi gani ya nyuki wanahitajika kwenye asali yote ikawa kama mto leo kumwambia ukitembea dunia nzima wakusanya asali yote ilikuwepo itaingia katika matanki ya lita ngapi mwisho sana. Naweza kufika hadi 50,000 lita. Naweza kufika, lakini mito chungu zima. Kwa hivyo yote ni mathali, mfano. Tena basi asali musafa, yani purified, safi kabisa. La haina mchanga mchanga, wala vijiojio, wala ni safi kabisa. Subhanallah, kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapiga mifano, anapiga kama ni mifano, lakini vya huko kabisa ni tofauti. Kwa hivyo, alafu kasema kauli hapa iliyotumika albasuna thiaban khudran hizi nguo zenye za kijani kuna siri kubwa kwamba nguo za kule ni peponi kijani na unajua rangi ya kijani na siri kubwa sana lawn al-akhdar lawn al-janna na kwanza hiyo kijani miti iliyokuwepo katika mashamba na ustani ya peponi hayote ni green jua green vivazi haijataja bure bure mahariri rangi ya kijani kwa sababu wasema inafungua nafsi
inavurudisha macho rangi ya kijani. Hata katika rainbow rangi za nini spectrum of light, green imekuja katikati. Vibgur, violet, indigo, blue, green, alafu yellow. Iko baina blue na yellow green. Na ukichanganya blue na yellow unapata green. Katikati imejificha, hata rangi zake hazimizi macho zaidi. Inaburudisha macho. Unajua siku zote rangi unapoona nyekundu inaonyesha maana yake nini? Ni kitu moto kinawaka, very high temperature. Ina kitu cha kutisha. Inapokuwa blue inaonyesha coolness, ubaridi. Lakini green inapoza psychologically. Nasikia hata katika mental hospitals wanapiga rangi ya kijani kwa sababu inasaidia katika psychologically kwamba nafsi zinatulia. Hudu unapata. Utulivu, peace of mind. Kwa hivyo kuna siri kubwa hapa kwa nini iwe kijani. Na hata mara nyingi watu zamani walikuwa wakipenda kuvaa nguo za rangi ya kijani. Na kwa hivyo athari yake jamil ila al-ain kwa macho, bali kwa mind na kwa moyo pia. Kwa hivyo alipozungumza masala ya vivazi na mapambo, Misuri Ustabrak alafu akasema muttakiina fiha. Itika ni kuegemea. Muttakiina fiha watakao, amute mkubwa wana pastime, wanakaa kwenye makochi, kwenye vitu vikubwa vikubwa. Ameelezwa mambo mengi, arika, araik, yani aina iko vitanda, iko makochi ya muhimu, mahali pa kupumzikia. Muttakiina fiha ala araik, ni'ma thawabu wa hasanat muttafaqa, ni malipo yalikuwa mazuri. Ni'ma athawab, mathawabu zilikuwa nzuri kabisa, malipo yalikuwa mazuri kabisa, yalioje uzuri wake. Wa hasanat muttafaqa, na mahali palipokuwa bora palioje hasanat muttafaqa. Hizi aya mbili zimekuja kusifu kwa yale ambayo watakayopata walioamini wakafanya mema duniani, kinyume na hawa vigogo vya Makureshi walikuwa wakikataa kufuata na Mtume sasa anatoa nguvu na Mwenyezi Mungu. Nawaambie kwa wale walioamini, usubiri nafsa kama maahum, ka usubirishe nafsi yako pamoja nao, na wafahamishe, wabashirie kwamba hayote watayapata huko peponi watuporudi kwa Mola wao. Natoka kisa cha wa Ahlul Kahf, watu wa pangoni. Mwenyezi Mungu anapiga kisa kingine. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ رَجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ إلى آخر آية. آية نانزا إنا كوين داكتك ستوري نجيني ستوري أتواويلي ونو بيقو أنفانو هابا نمون يزمونغو مرانينجي هو بيقو أنفانو كتك القرآن أنفانو أتواويلي هابا موجة تجيري موجة مسكيني. Na mara nyingi inapokuja mfano wadhibu ya mathana, Qur'ani imejaa mifano. Imejaa mifano chungu zima. Mfano kama thali ankabut, itakadhat beja. Mfano kina Allah la yastahiyan yadhiba mathala ma baudhata fuma faqa. Haka piga mfano wa shajaratun tayyibatun na shajaratun khabisa. Mfano mingi tu, na hii mathal jannat lati uida al-muttaqun, mifano mingi sana, na hii moja katika mifano Mwenyezi Mungu anapiga. Sasa hadi maelezo haya yanokuja, wadhrib lahum mathalan, na wapigie mfano. Hali huu ni mfano, si kitu cha hakika kilichotokezea. Rai ya baadhi ya mufasirin, hal huu mfano wa watu fi'la walitokezea kisa hichi kama kisa kinachoelezwa tukieleza sasa hivi, pia inaweza kuwa au mifano kama hii imejaa tele katika maisha ya watu katika kila karne utakuta mfano. Maana aya 32, wadhrib lahum mathalan rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa haffafnahuma binakhl wa ja'alna baynahuma zar'a kilta jannatayn atat ukulaha ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر. Sasa hapa utatazama utaona kwamba mizimu anapiga mfano
Rajulain infano watu wawili. Na inasemekana kwamba walikuwa watoto bani Israeli ndugu wawili wamerithi mali moja mali yake na huyo kafiri amezichumia mpaka akawa na shamba zuri na yule wa pili pesa zake zote kazitumia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kaa ameondokea patupu hana kitu. Kwa hivyo ndugu yake anamkejeli na kumwambia tazama ndio kupoteza pesa zako bure. Tazama mimi tajiri niko hivi na hivi na hivi. Kuna riwaya inaeleza kwamba yule mwanzo alinua kipande cha ardhi na yeye elfu akasamini anua ardhi ya peponi akagawa elfu kwa sadaka. Akawa baada ya kununua ardhi akasamini anua ardhi ya peponi akagawa elfu yake. Alikuwa amegawa 8,000, 4,000, 4,000 kila moja dinar. Alafu baadaye elfu ya pili akasema mimi nitanua fanicha. Yeye akasamini atakunua araik kwa nini na peponi ma. Mabitu fanicha yangu nataka mizungu anipe peponi, akagawa elfu ya pili, ya tatu akaoa, ya kasana nataka kuoa Hurunain, akatoa elfu ya tatu, elfu ya nne, akatumia kwa ajili ya nini, kutoa sadaka, alimuhimu sadaka zote kastulia sadaka na yule, ndo bustani yake nzuri sasa, anamdodesha huyu mwenziwe na kumuona kama kwamba mpumbavu, ndo kaja kisa hichi. Na wengine wasema ni kisa pigwa mfano tu kwa kila wakati kutokezea mambo kama haya. Kwamba mtu akiwa kafir anajiona ndo hakuna kama yeye. Ndio hapa ndio anasema pigia mfano mathalan rajulaini wawili watu wawili hawa ja'alna li ahadihima mmoja wao tumemjalia nini ana jannatain mabustani mawili min a'nab iliyojaa mizabibu eh wa hafafnahuma na tukaizungushia hafina min hauli al-arsh ayat kasulza malaika wanazunguka hauli al-arsh hafina yani min hauli al-arsh yanazunguka eh bas wa hafafnahuma binakhl tukamjalia tumempangia tumempambia mashamba yake eh kwa nini mitende hafafnahuma binakhl wa ja'alna bainahuma zara alaf katikati kabita mimea mingineyo na na miti ya nafaka mingine kilta jannataini haya mabustani mawili kilta aljanna muannatha kwa kilta yalikuwa mudhakkar kwa kila kilta aljannataini atat ukulaha yani mabustani yote mawili au mashamba yote mawili hawa yalikuwa atat ukulaha yalikuwa mejaa matunda yake ukul bimaana thimare ukulaha ilikuwa inatoa tu kwa wingi wala mtazim minhu shay'a wala hayakupunguza chochote katika nini katika kuzaa kwake tunazaa tunakuzaa wala mtazim minhu shay'a wacha jua haya yote hapo fajarna khilalahuma nahara na nini tukampasudia au tukampitishia inapita kwa fujo kwa wingi manake kama ile fajarna inaonyesha kwamba ule maji ya kupita bali nini kama mfijari yanavyotoka chemchem kwa wingi maji wa fajarna khilalahuma khilal aljannatain katika bustani mawili chini yake inapita nini inapita nahara ni inapita mto mito wa kana lahu thamar na akawa mali mingineyo yani thamar ni matunda kwa wingi lakini wengine wakasema la matunda yale yalikuwa kimletea mali chungu zima wakana lahu thamar wakana lahu thamar faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu wakana lahu thamar faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu akamwambia mwenziwe hal walikuwa ndugu kisa katika tafsiri anaweza kuwa ndugu wili mmoja maskini mmoja tajiri lakini mtu mmoja tajiri mmoja maskini anamwambia huwa yuhawir muhawara ni dialogue inapita wanazungumza wanabishana mabishano mazungumzo akaanamwambia mwenzake na hali ya kuwa kibishana huwa yuhawiruhu wa yuhawiru anamwambia nini ana aktharu minka mada wa azu nafara mimi nina mali nyingi zaidi kuliko wewe
na kwa nafar idadi ya watu wengi zaidi na watoto wengi wakubwa na wenye nguvu wenye kujulikana ushujaa wao manake azu nafara ikiwa si ndugu basi yule familia yake kubwa na ndugu zake manake watu wengi wako katika aila yake hakuwa tegemea ama wewe maskini mwingine kwa peke yake au watu kidogo tu kwa hiyo mambo mawili yamekushinda kwa kweli la tatu shamba kubwa yangu mashamba yangu utajiri wangu mimi na mali nyingi kuliko wewe na sisi familia yetu kubwa kabila langu kubwa watu wangu wengi wa azu nafara kutokana na hii tunakuja aya 35 nasema wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi wadakhala jannatahu akaingia katika bustani yake na huko anaona kila namna inavyostawi bustani kibri majivuno na mzidi na kujifakhirisha na kujiona yeye ndo yeye wadakhala jannatahu wa dhalimun li nafsihi qala nikasema قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. أكسم سيزاني أبدا كبيسة. كم بهذي؟ هاي مبستانيان غاية. نحاله إيريبو نمنا لبستاوي. سيزاني كان مبستانيها تهربيكا. هو كان أنزكو كوتشموزا ما هو نوكو matunda yanaanza kuiva na huku tayari yanachuma na huku yani shamba iko katika nini wakati wote mfululizo wa kutoa na kuonesha uzuri dhata bahja iliyojaa kule bustani kwake kunafurahisha bustani sidhani kama litapotea sidhani kama litaharibika litaangamia ndo hapo kufuru imemzidi mpaka afika hadi kusema hivyo anasawa kwa Mwenyezi Mungu akileta dharba mara moja akileta chote kila kitu kitakwenda wala ma adhunnu an tabida hadhihi abada ibada an tabida bimaana nini kuharibika na kuteketea na kuangamia yote maana ibada sio ibada kwa aini hii kwa ibada an tabida ibada an tabida hadhihi abada sitegemei kwamba itaharibika Wacha hayo tuwasema ma adhunnu sa'ata qa'imatan wa ma adhunnu sa'ata qa'imah Sidhani kama kuna kiyama kiyama kitasimama hakuna chochote na tuseme kama kweli kipo wala iruditu ila rabbi la ajidanna khaira minha munqalaba na kama kitakuja kiyama nikarejeshwa kwa mola wangu bila shaka nitakuta kikao chema kuliko hiki alichonipa ulimwenguni Kwa hivyo akawa sana siku njema onekana asubuhi yani kama kanipa hapa hatuweza kanipenda Mungu kanipa hapa basi wewe Mungu wako kama ipo kweli basi kanipenda na huko atanipa hiyo ndo nini ndo point yake alikuwa wa ma adhunnu sa'ata qaima طيب hiyo mimi najua hamna kiyama au unafufuliwa na kama kuna kufufuliwa kama unasema wewe basi mimi nitapata zaidi kuliko wewe wala in ruditu ila rabbi kama nitarejeshwa kweli kwa muda wangu kurudi ruditu nikirejeshwa ila rabbi kwa mulangu la ajidanna bila shaka na kwa hakika la ajidanna nunshada litaukidi kutia nguvu na bila shaka entakuta khaira minha ilikuwa bora zaidi kuliko hii munqalaba kurejea kwangu kutoka kuzuri zaidi kwa sababu nitapata mashamba mazuri zaidi bado kama unasema mna pepo mna hivi na hivi na hivi kwa hivyo hapa tena ikawa muhawara unaanza na kujibizana akamwambia sasa قال له صاحبه وهو يحاوره أكفلت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا آية 37-38 إن شاء الله تتهدزيها وبان جو هو مؤمن نينك أسيما كم جيبوا يولي إن شاء الله تسمى مهابا هذا والله أعلم